tunayokuwa nao ya dhambi, hakuna mwenye haki, hakuna aliye akosa dhambi. Tumekukosea katika njia moja na njia nyingine, na ndio maana Kristo, jioni ya leo sote kwa jumla tunashuka mbele yako, tunaanguka mbele yako, tunainama mbele yako. Hatuwezi hata kutazama uso wako, hatuwezi hata kufua mbele ya presence yako. Na ndio maana tunahitaji utusamehe jioni ya leo. Tunaomba utusamehe Kristo. Tunaomba utuhurumie sote tulio mahali hapa. Tunahitaji rehema yako Bwana. Si kwetu kukutana kama kawaida, lakini tunakuja kwa presence yako. Na tunapenda tukuone ndani ya maisha yetu. Lakini dhambi yetu imetutenga na wewe. Na ndio maana tupende kutengwa na wewe. Tukio utukubali Mungu, ukubali maombi yetu, ukubali maabudu yetu, ukubali sadaka yetu. Hautakubali kama tuko na dhambi. Na ndio maana tunakuomba utusamee ili tuweze kukubaliwa na wewe. Ili tuweze kukubaliwa na kila kitu kitaufanywa jioni ya leo. Kubali damu yako ituoshe. Kubali damu yako itakase nafsi, roho na mwili. Kubali damu yako itakase huduma. Kubali damu yako itakase programu yote. Kubali damu yako Bwana isafishe. Ili tuweze kuwa safi kwa jina la Yesu Kristo. Takasa Bwana. Takasa Yesu Kristo. Takasa mkutano wa leo. Takasa wa mama walio mahali hapa. Takasa wa baba. Takasa Bwana Yesu. Safisha vijana. Sote tuwe safi Bwana Yesu. Tunahitaji Bwana utukubali. Tunahitaji uwe pamoja nasi. Na ndio maana tunaalika presence yako sasa. Uonekane mahali hapa. Kama vile Emmanuel Bwana. Uwe pamoja nasi. Tokea mwanzo kama Alfa, uendelee kuwa nasi hata mwisho kama vile Omega. Acha tukuone na uwe jibu katika maisha yetu. Tunasema asante Mungu, tunahitaji kukusikia na kukuona. Na ndio maana tumeacha manyumba yetu na kuja mahali hapa kupitia nguvu na uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunakwenda kusoma Zaburi. Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Mstari wa kwanza hadi wa tano. Bwana Yesu asifiwe. Tusome. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lini dini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Amen. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Amen. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuifanya kazi yake, na kazi yake imetenganishwa kwa njia mbalimbali. Kusifu na kuabudu, hiyo ni kazi yake. Na anaifurahia sana. Na ndio maana nitakuomba usikilize neno hili, mtumikieni Bwana kwa furaha. Kwa sababu unaweza kumtumikia kwa huzuni. Na unapomtumikia kwa huzuni, hakuna lolote ambalo utalifaidika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah.
utakuwa unatumikia kwenye kupoteza. Kwa hiyo ninakuomba jioni ya leo iwe jioni ya kumtumikia Bwana kwa furaha. Ukikumbuka habari za Maria na Martha, utakuta kuna umoja ambaye kwa sababu alitumika bila furaha akajaa manunguniko na hakuweza kubarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nina imani ndani yangu najaa furaha na leo uko tayari kumtumikia Bwana kwa furaha. Haleluya. Tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha sifa na maabudu. Tunawakaribisha ambao tunasaidiana huduma hii. Kwenye ngoma wasogee, kwenye mapendo wasogee, na wengine waweze kufika hapa. Karibuni na sote tuwe wima. Na yule ambaye ameandaliwa kwa siku ya leo kwa ajili ya sifa na maabudu, tunamkaribisha. Karibu uweze kutuongoza. Nasi tumunge mkono, tumunge mkono, tuweze kufanya kazi ya Bwana kwa furaha. Karibu. Yani Mungu kwenye yupo huko juu asikie kama tuko come to Jesus ministry imeingia leo. Haleluya. Tujapata kiongozi. Sawa na kisima safi. Yeah.
Nilipenda kuimba kora sinasema chombo cha nuru. Na chombo cha leo ni Bwana Yesu. Njoni nyote tuingie katika chombo cha leo ambacho ndicho Bwana Yesu. Amen. Amen. Ya kwa maana hakuna lingine kimbilio. Yesu tu. Amen. Chombo cha nuru. Chombo cha nuru kimesimama.
kipindi kizuri cha kumwabudu Mungu. Eh, wana wote wenye mili. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu peke wastahili sifa. Wewe ni Alpha.
kuchukua. Mimi ni tabibu ya raisi. Mimi ni mwana wa mfalme. Mfalme kutambura kuchukua wewe kwa neema uliyonipa Bwana. Wewe ni sema nini Bwana? Asante kwa kuchukua kwako. Umenikuona kwa nguvu zangu na mabovu yote Bwana. Ninakuchukua Mungu. Ninaliabudu jina lako. Niseme nini Bwana? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Lakini kwa upendo wako Bwana, acha nikutukuze, acha nikuimbie, acha nikucheze, acha nifurahie katika Bwana, kwa watu wangu kwa maisha yangu. Yes.
turabishize imbere zawe turizeye ko tutose bikora kugura imara yacu urakoze kubyumvise kandi kubikoze no kubwizina ryawe gera yacu tubisaga twizeye amen Bwana Yesu asifiwe haleluya haleluya tunamshukuru mtumishi wa Mungu aliyetuwakilisha kwa ajili ya sifa na maabudu ametuongoza vizuri na kipindi kimekwenda vizuri na nina imani na wewe umebarikiwa haleluya haleluya kwa sasa hivi tunakwenda kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kutupokelea wageni pia na habari za kanisa karibu Kama ni mara ya kwanza, anaweza kusimama. Amen. Kama kuna mwingine tafadhali. Karibu sana na Mungu akubariki pamoja nasi. Na tutakwenda kwa haraka kusudi huduma zingine zilizo nyuma ziweze kuendelea. Kwanza ningependa kutangazia kanisa tumepongezwa lakini amena ni ndo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ya tumefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa. Tunamshukuru mtumishi mchungaji ambaye amemaliza kutuambia habari za kanisa pia na kutupokelea wageni. Pamoja na hayo bila kukawa acha tu wakaribishe wahubiri wetu wa kwanza ambao ni kwaya Ebeneza watatupa nyimbo mbili. Karibu na Mungu awabariki.
usikubali ipotee hivyo, usikubali upoteze kwa sababu imeandaliwa wewe. Kuna wengi waliitamani, kuna wengi waliitafuta, kuna wengi waliitaji, lakini hawakuweza kuifikia. Lakini wewe kwa neema yake Mungu, kwa neema sio kwa sababu wewe una imani kubwa, sio kwa sababu wewe unapendeza sana, sio kwa sababu una ujanja fulani ambao umeutumia, ni kwa neema kubwa kutoka kwa Bwana. Haleluya. Umeiona. Kwa hiyo mshukuru Mungu wako na usikubali tu ipotee hivyo hivyo. Tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha kushukuru Mungu au kwa lugha nyingine ushuhuda. Tuna watu wawili tutawakaribisha. Tunaanza na mama Liliane ambaye ameomba kushukuru Mungu. Karibu. Sio kwa ujanja, sio kwa akili yetu, bali ni kwa neema. Mbele ya yote, mama Joshua huyo tuletee kora sinasema, kama ninaishi leo, kwa sababu mama Joshua karibu. Joshua mama ya nani? Ya, papa ya mama. Oh. Sio leo. Baba, uko kwema. Tafadhali, mama mmoja kutuletea kora sana tumoni. Ikiwa unaishi leo, baba, uko kwema. Sura 20, anza kushirikiana. Sura 20, chini ya kwanza.
Ndiyo, kutoka sura ya 22:20 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Simama pale, asante sana. Sababu ya mimi kuleta shairi hili iko ukumbusho kwa yote niliyopitia tangu nilifika hapa Amerika. Niliona Mungu ananipenda sana. Amen. Ananipenda, ananipenda kuliko. Ndio maana alinitia kwenye kitu kwa kongolisi wa nani wa kongomani wanasema maki. Muda miaka 3 na miezi 7 nilikuwa katika chumba ya mafunzo. Nilifunzwa na Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ananipenda. Na gisi anakwenda kunifungua macho kumuona gisi alinipenda na kumezire upendo ya Mungu na ya mwanadamu kwangu, niliona alifungua macho yangu kuona ile verse. Iko verse nilianza kuisoma toka utoto wangu. Kumbe nilikuwa nasoma kwa kichwa tu na akili. Na baada ya yale iko mengi, lakini kwa sababu ya muda tutapita juu juu. Mungu alinifunza kunionyesha kusema kutia mafikiri juu ya mwanadamu ama kwa kitu yenye yeye kupatia yeye Mungu, ile sio mapenzi ya Mungu. Kwani upendo wa Mungu ni wivu. Mungu wetu anatuonea wivu. Wakati anatupenda anakuwa na wivu juu yetu. Anataka isiwe kitu fulani nyanda anatupatia itupeleke mbali na yeye Mungu wetu. Kufatana na yote tunayoyaishi ama kufatana na yote anatupatia katika maisha, ya kwanza ikuwe Mungu wetu. Amen. Bajene mama, misi seme leo musipende umezenu. Na watoto, misi seme leo musipende, musieshimu wazazi yenu. Mujue kuwa yote munayo ni kutoka kwa Mungu. Ni kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza kukupa mume, lakini ule sio sanamu yako. Akuwe tu pale kila dakika, mume wangu, mume wangu. Na we mume, Mungu anaweza kukupa muke mrembo, mheshimu, anakuheshimu kwa kila jambo, ili isiwe vile sanamu kwako. Ile nilikuta Mungu alinifunza kupitia yale alinipa, niliweka ilikuwa sanamu. Sikumweka Mungu mbele na ile ndio nilikuwa naabudu sawa Mungu wangu. Na Mungu alinifunza kupitia ile. Ilikuwa mapigo makali sana. Na sio mwepesi ndugu yangu kupita kwa mapigo kama na yale. Ndio maana ninawaambia leo, tafadhali rekebisha na hauyapata pigo ya Mungu. Rekebisha, kumbuka nini iko sanamu yako katika maisha yako. Iko mavazi, iko urembo wako, iko mume wako, iko mke wako ama watoto unawaabudu ama kuheshimu kuliko Mungu wako. Iko historia mrefu, lakini kitu moja tu nataka kukota mafikiri yetu leo, tukumbuke ya kuwa yote tunayo ni kwa neema ya Mungu. Na ni kutoka kwa Mungu. Hakuna yenye tunajifanyia sisi wenyewe. Ama hakuna ta nukta moja yenye tunaongeza juu ya maisha yetu kusema tunajiweza, tunajiweza ama tunaweza kufanya chochote katika maisha yetu. Kama uko na watoto, shukuru Mungu na uweke Mungu mbele. Kama uko na mume, shukuru Mungu na uweke Mungu mbele. Kama uko na mke, shukuru Mungu na uweke Mungu mbele. Na wewe binti ama kijana, uko mrembo, shukuru Mungu kwa kukuumba kwa ile hali ya urembo na uweke Mungu wako mbele. Bwana tubariki sana. Na pamoja na ile, nilienda kuingia tena katika kitabu ya Joshua sura 40 na tano. Isaya 45. Ya 9. Ndugu ndugu, tafadhali kupata tusome kwa haraka. 45 mstari wa 9. No, anza kwa 5. Tutaruka unapita tena kwa 9. Ndio, Isaya 45 mstari wa 5. Maandiko yanasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga msipi japokuwa hukunijua. Na 9. Isa inasema, ole wake ashindanaye na muumba wake.
kigae kimoja katika vigae vya dunia, che, udongo umuambie yeye au finyange, unafanya nini? Au kazi yako, hana mikono? Ile verse inanifungulia macho kukumbuka, wakati nilikuwa katika hali ya kulungula ndani ya majaribu, kufatana na yale niliyotegemea na Mungu anayetoa mbele yangu, alitaka kujionyesha kusema yeye iko Mungu, ilikuwa mchungu sana. Ile verse wakati nilikuwa na maulizo sana, Mungu kwa nini mie? Kwa nini mie? Tena hapa, ndani ya ichi kama ile nikuwe katika hali ile. Ilikuwa na maulizo mingi, na mara mwisho ndani alijitokeza anasema hivi, huko unajisumbukia nini? Ujue ya kutu mara mbili wa dada yangu na wandugi yangu nilijaribu kujua. Mara ya kwanza nilikuwa katika hoteli ya nane ya Sheraton. Mimi nakamata chemical ya kuchukula mabathroom. Mimi nafungula, nasema iko bure mimi kuishi. Shetani kunachochea na onyesha kaburi, anasema jibu njoo ile ukufe yako tu kuliko kuishi. Na baada ya kidogo sauti ninasema hivi, unafikiri uwanja wa ujana wa kwanza ama uwanja wa divorce wa kwanza angapi biko hapa dunia na jana ba divorce na bajani? Achana na ile, chunga matuto yako. Nikafunga chupa ya chemical, nikaendelea na kazi na kilio na machozi kwa macho. Mara ya pili hapa kwa university bila shughuli bila chemical, wewe ukufe yako tu, iko bure wewe kuishi, hauna faida, wewe uende tu hali yako. Wewe ni bure, utaenda tangu kanisa utasimama namna gani? Kufa yako tu. Kidogo hivyo analeta mwingine mama, kabambi avalize, hapo ndioenda kukupromenade yake kujifurahisha. Hata taki namkamata kule kwa vyo, yeye yule anakufa. Na akabeba maiti yake kumpeleka kumorge, na mimi ndio naenda sasa kusafisha ndani room. Banasi biko na kia kutosa ma oxygen, ma kitu ndio alikuwa anatafuta kurudisha naye maisha yake. Ndio mimi natakukumbuka sauti ikafika, sasa wewe unataka kujiua. Unasema haufai. Unasema haupendwi. Ona batu binyebi kuna kila kitu, tena bazaliwa ya hapa. Lakini ona, alitayarisha kukufa. Hakutayarisha kukufa. Ya alikuwa na mpango ya maisha yake, na sangini kuna manyumba, magari, manini. Lakini uo hauna nyumba, hauna gari. Ona kundi ya watoto uko naye. Tena unafika hapa namna gani? Mungu akanionyesha sasa hesabu ya kila kitu inye alipanga kwa mkwangu. Na nikatambua ukubwa ya Mungu. Mimi naona baraka ya Mungu, mimi nashinda kuhesabu. Na nikarudia wakati nile nilimaliza ile chumba, mimi naingia kwa bathroom, mimi naanguka chini kwa magoti, mimi nasema Bwana unisamehe. Mimi najua nalitendea makubwa katika maisha yangu. Mungu wangu unisamehe. Na kutoka ile siku tarehe 18 mwezi wa kwanza nilifika kwa chumba ya maombi. Na siku ile nilisikia muziki wenye ilikuwa kwa mabega yangu na roho yangu na kwa akili yangu, nilikuwa nasongwa na pepo ya mauti, nilisikia natoka ndani yangu. Ninashukuru Mungu. Ni mwema wenzangu, msicheze na Mungu. Sio mwepesi kufika kukipimo ile, na mimi nawaomba msiache mfike kukipimo ile. Mungu awafunze. Mafunzo ya Mungu sio mwepesi, iko mchungu, lakini kwa mwisho sasa mimi nashukuru. Mimi nafika ku stage nyingine, waingereza wanasema mimi nafika ku stage ya juu. Na mimi nakuwa na macho ya kumuona Mungu wangu. Na mimi nakuwa na masikio ya kusikia sauti ya Mungu wangu sasa. Kupitia nini? Upendo wa Mungu na kuonyesha kwamba yeye ni mkuu kuliko tatizo yote tunayopitia, na kuwa anatupenda na hakuna wivu juu yetu. Hataki kutupoteza, kwani anajua sisi ni wachaguliwa wake. Kama tuko hapa leo kutaja jina Mungu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa sababu alitupenda kwanza. Ndio maana anajifunua kwetu. Ona kuacha pahali pake patakatifu na kuja kututafuta sisi kuzaliwa pahali pachafu. Sawa na mwezi huu wa 12 tunasherehekea kuzaliwa ya Yesu. Acha zaliwe ndani ya roho yako. Kaka yangu, ndugu yangu, mama yangu, tafadhali tufungue roho yetu. Ingawaje tunakosa yote na tusumbua mafikiri ama kazi ni ngumu inatusumbua kule, kufatana na utamaduni ya hapa, lakini tujue kuwa sisi ni watajiri wa tajiri na wenyeji wa mbinguni. Siku moja ile yote itakwisha na tutaishi uzima wa milele. Tuko na mtoto wetu wa pili. Wakati alizaliwa hakutambala sana. Alikaa miezi karibu 8, lakini katika kukomea kwake, kama nakuta tu kitu alikuwa anasimama mara moja na kupanda juu ya kiti.
Nilikuwa na kiti ingine ya kulalia kule kunyumba. Alikuwa na andaka haraka jile kiti na kugeuka nyuma kuona wapi ametoka. Sasa wewe wakati unamuona na anakuwa pale yulo, wewe unaogopa kukimbia kuenda kumkamata, lakini anacheka. Ile ndio stage ile niko ndani sasa. Shetani akatokea na jeu. Mimi namwangalia tu na mimi namtambua na sasa wewe ninakujua. Damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Ikiwa tunaishi leo tarehe moja inakuja. Haleluya. Ya, napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa Jumamosi ilipita, nilikuwa niko kazini kwa sababu naanza kazi saa ya usiku na maza saa moja. Nilipofika saa moja nilisikia vertige sana, basi nikajikaza nikafika nyumbani. Kufika nyumbani vraiment sikuwa na nguvu, mwili umenikosa, maji sikuwa natembea, hata kwenda chooni bibi yangu ndio kunisaidia anipeleka kuchoo. Kwa kweli namshukuru mke wangu. Pia mbele ya kwenda hospitali, kwa sababu mimi mara nyingi sienda hospitali, na kwa napiganisha tu nguvu ya Mungu na kumwomba Mungu nasikia. Nikamkimbilia pasta hapa, nikampigia papa pasta corridor, nikamulizia uko wapi? Akasema nimetoka. Akambia papa naumwa. Na ugonjwa naumwa sijielewi ni nini. Mwili unaniposa sielewi kabisa. Naomba nifanyie maombi kabla ya kwenda hospitalini. Basi baba akanifanyia maombi, akamaliza akaniambia uende na damu ya Yesu. Basi nikampigia mama naye simu, nikamfasiria sababu nani mumbaji, na akanisaidia kumwambia akaniambia usiogope mwanangu, Mungu atakushuhudia. Kweli nilipofika hospitali, kwa sababu ya emergency walinisaidia haraka na wakanipatia vidonge. Niliporejea nyumbani kweli nilisikia nafuu, lakini maumivu, kwa sababu mwili ulikuwa unaniuguza, nilitoka kuuma mwili mzima, tena ikatokea mabega, sikuelewa ni nini. Nikashinda siku mbili sikuenda kazini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nguvu. Jana nimeenda kazini na leo tunaenda kazini. Kweli ni watu wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ya makuu ya Mungu ni mengi. Ni mengi mno. Maisha yetu tu yanafanana na hayo makuu ya Mungu. Ikiwa hujaona hilo, rudi kwenye magoti umuulize. Haleluya. Utakuwa una upungufu fulani. Tunakwenda kutoa sadaka. Tuwe wima sote. Na karibu kiongozi wa kipindi cha sifa na maabudu uweze kutuongoza kwa wimbo wa kutoa sadaka. Karibu. Na ambao wanahusika na vyombo kwa siku ya leo, karibuni mchukue vyombo muweze. Nikasahau. Kwa kuwa yote ni ushuhuda. Haleluya. Ya leo umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Jina la Yesu, naweka sadaka hii mikononi mwako, kama vile Bwana kazi ya mikono yetu, kwa juhudi ya jasho, tumeneemika Bwana kunyosha mikono katika kitunga hiki. Bwana Yesu, bariki sadaka hii, ifanye kazi kulingana na mapenzi yako. Bariki mchungazina, bariki kanisa lote, Bwana haya yote ni kwa ajili ya huduma yako. Katika jina la Yesu Kristo, wote walionyoosha na wala wakonye na wakunyoosha, mvua ya mbingu unayonyesha chini ya jua kwa ajili Bwana ya ardhi ilete matunda, na ndio sadaka hii tunaikabidhi mikononi mwako. Bwana uibariki na kanisa lote, Bwana watakatifu wako wabariki. Naweka mhubiri mikononi mwako uliyemwandaa kwa ajili ya jioni ya leo. Bwana utamtumia kama chombo. Yeye ni speaker tu, lakini neno inatoka kwako. Na maneno itakayotoka kwa mtumishi wako iwe miali ya moto itakayopenya roho zetu. Sababu ni neno ya uzima inayoponya maisha yetu. Bwana Yesu, naomba umpake mafuta mabichi, ili atakaposimama hapa asimame kwa ujasiri na akinena kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yale Bwana ametutendea hatuwezi kuyasahau. Lakini wengi kati yetu tunayasahau. Nasikia wimbo huu umenigusa sana. Tunayasahau, kwa maana utakuta wengi tunasema sitarudi kanisani kwa sababu fulani amenisema. Naomba agizo atua ambayo umeichukua kwa siku ya leo au kwa siku nyingi uigeuze, haifai. Na nina imani Bwana atakusaidia. Haleluya. Amen. Acha tuweze kuinua mikono yetu na kutoa sifa kwa Mungu kwa ajili ya kukaribisha mhubiri wetu. Pigeni mikono na vigelegele na karibu mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sifa za Bwana zivume. Amen. Sifa za Bwana zivume. Amen. Tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Jisikie huru. Jisikie uko na Baba yako. Na atakupigania na kushindia. Acha woga, acha mashaka. Maana una yule asiyoshindwa kamwe. Wakati Mariamu, malaika alimtokea Mariamu kumpa ujumbe, Mariamu alisema, ukisoma kitabu cha Luka 1:38-37, Mariamu alisema, kwa nini bado ni bikira? Sijajua wanaume nitapata mimba namna gani. Lakini yeye simba la kabila hilo limwambia, anafanya jambo au anatenda sawa sawa na yeye Mungu. Akamwambia, usiogope, utachukua mimba, maana ni uweza wa Mungu. Haleluya. Karibu toka sindolo. Pigi ule wimbo unasema, dunia maua maua, dunia maua. Karibu. Dunia na mitindo. Dunia tudanganya. Amen. Basi tuweze kusimama. Dunia maua maua, dunia maua maua. Tafadhali tunaomba wa ngoma. Dunia maua maua, dunia maua maua.
Sikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa.
Mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Sita inasema, kishina kwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama Bwana umeletea ujumbe ili niwape kondoo lako na malisho yako Bwana. Hivyo nahitaji Mungu unihudumie kama jinsi upendavyo, au kama jinsi wa Roho Mungu alivyonijalia kuleta ujumbe huu Bwana. Kama mimi maisha ya kibinadamu au mwili wa kibinadamu siwezi pasipokuwa huyo Roho Mtakatifu, ninaomba kwa nguvu zangu sitaweza lolote. Nahitaji Roho Mtakatifu anivuvie, anipe nguvu ya kutangaza ujumbe huu na ufikie walengwa Baba kwa maisha yetu ya kiroho. Asante Bwana, kwenda kinyume na kila mipango ya shetani, na kwenda na kila pigo za shetani, za usingizi, za kelele, za fujo, za mawazo mabaya potofu, kuwa mtu yuko hapa, mawazo yako nje, tunafunga kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo yote inakwenda kuikataa. Mungu tawala mahali hapa, Roho Mtakatifu ashuke na mwaliko mkubwa Baba, maana wana wa Mungu wako hapa, wanahitaji kupokea lilo liokwenda kuandaa. Maana neno alijibure linakuwa na mpango, linakuwa na mpango kwa maisha yetu ya binadamu tuliko hapa chini ya jua. Hivyo Bwana utuhudumie kama jinsi upendavyo Baba. Asante, nitie mkao wa moto katika ulimi wangu, tumia ulimi wangu, tumia mdomo wangu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru maana ni Mungu wa kweli. Ninaamini kwamba utakwenda kuonekana. Neno lako ni taa la miguu yetu. Neno lako ni chakula. Neno lako ni nyundo. Neno lako ni upanga. Acha Bwana litie wazi, litutie wazi ili tuweze kujuta na kuweza kukaribia wewe Mungu. Angalia wakati tunao, ni mwezi wa 12 kwa kuzaliwa mkombozi wa ulimwengu, Emanueli pamoja na wanadamu. Baba asante Bwana, utupe moyo wa kuweza kujitambua, utupe moyo wa kuweza kujiandaa ili azaliwe ndani ya mioyo yetu. Asante maana ni mfariji. Asante kwa mwalimu wetu, asante kwa kiongozi wetu, asante kwa upendo wako. Ninaamini kwamba utakwenda kuonekana, utakwenda kushuka, na tutaona makuu na maajabu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Ninaomba machache haya, lakini tena mengi na makubwa yasiyowezekana Mungu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Tumesikia maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati. Huyu ni mfalme wa Israeli, Ezekia. Ezekia alitawala Israeli, alitawala Yerusalemu akiwa na miaka 25. Na aliongoza pale miaka 29 akiongoza pale. Na alipoongoza hatua ya kwanza alianza kusanya makuhani na Walawi. Na kabla ya kukusanya, aliingia akafungua mlango. Hatua ya kwanza alianza kutengeneza. Na baada ya kutengeneza hekalo ile au nyumba ya Bwana, baadaye akaenda kwa makuhani. Pili, akaenda kwa Walawi, akawaingiza ili wajitakase. Somo letu la leo au leo letu la leo, tuseme si somo, ni neno, ni kuandaa au kutengeneza. Aliandaa, akaandaa Walawi. Kwanza aliandaa sehemu, baadaye akawaita, akawaandaa ili wajitakase na uchafu wote. Tukisema uchafu namna gani? Wewe unakwenda kunielewa, mtu wa kiroho, unapotenda dhambi mbele za Mungu wewe ni mchafu. Lakini Mungu ni Mungu wa neema. Alikwenda kuandaa. Na leo tuna mwezi wa 12. Kumebaki siku 11 ili mkombozi Masia azaliwe. Mkombozi wa ulimwengu azaliwe. Umeandaa namna gani? Katika mwaka tunasema ikifika tarehe moja mwezi wa kwanza mwaka 2016, tumemaliza mwaka. Na watu wanafanya gharama kubwa, wanafanya vitu vya hatari, lakini siku zao wanafurahia maisha yao kuwa mafupi.
Lakini sisi walioitwa wa Kristo tunasherekea tarehe 25 ya kuzaliwa mkombozi wa ulimwengu. Alitoka akaacha enzi, akaacha ufalme wake ili akutafute wewe, alitafute mimi ili aweze kukomboa ulimwengu. Na hapo umefunga mwaka, sijui wewe katika Ukristo au katika utumishi wako umefunga miaka mingapi. Ni jambo la kusherekea, ni jambo la kujiandaa ili azaliwe ndani ya mioyo yetu. Na ndio hapo tunakwenda kutangaza ufalme wake makuu. Tusio wa Kristo wa mdomoni, tusio wa Kristo wa kuingia kanisani na kutoka, au kuingia kwenye vyumba ombi, lakini atuandae maisha yetu ili Bwana Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu. Nimewaletea ujumbe huu au nimejiletea hata mimi mwenyewe. Tuandae maisha, tutengeneze. Angalia kati ya wewe au mimi na mwingine, kama kuna utofauti, msogelee mwenzako, mwambie mwenzako, nisamehe, nihurumie, akubali asikubali, hii si juu yako. Umeshusha au umetoa ule mzigo uliokuwa nao, wewe umetengeneza ili Bwana Yesu mkombozi azaliwe ndani ya maisha yako. Sema amen. Ni lazima uandae. Mariamu hakuenda tu kuchukua mimba hivi hivi tu. Malaika alikuja, alikuja kumletea habari njema, good news. Msicheke wanafunzi, kuna mnasika amekosea pale. Sisi ndimi sisi tulikuwa tunazidi kusema mambo ni mengi. Haleluya. Akawaletea habari njema. Alikwenda, alikuja kumwandaa. Utachukua mimba kwa uweza wa Mungu. Utachukua. Yote yanawezekana mbele za Mungu. Haleluya. Aliandaliwa. Na atakuja. Tulikuwa wakimbizi. Hata chakula kesho au chakula nini. Lakini siku ya safari kuja Amerika, Australia, utakopa. Hata begi, ulikuwa na begi. Ukataka nguo kwenye mwezi wa Rusi. Kwa zile nini ndio ni zile. Kwa nini? Ukataka ile unga au majore. Ni mifuko ile. Sasa Rusi kapsile kwa sababu kapsile ya Mungu. Unakuja nguo zako pale, lakini si kwamba jina lako limetoka. Ni kopi nitakurudishia. Kama uko kama uko na ukuja umewekesha. Unakwenda na kopa. Unaandaa nguo zako. Nguo za watoto. Sisi begi nzuri. Hata nikope tu ninataka na mameshi, nataka kuuza wewe kulisha pesa yako. Na mameshi unaweka kwenye begi. Unaandaa safari hata kwa perfume na au nikie kidogo harufu kwenye ndege. Unaandaa ili ufike Marekani, ili ufike Canada, ili ufike Australia. Kila kitu kinaandaliwa ili ufikie lengo. Kuna wengine wako hapa. Wako hapo nafikiri hawalali kufanya kazi. Lakini wana project fika kule. Wanaandaa. Siku moja nikifikienda Afrika, nifike kwenye nyumba yangu. Nisiwe kwa mjomba, nisifike wapi? Au waanze kuchekwa. Unaandaa maisha yako. Ni vizuri kuandaa. Na sisi kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, ni lazima tuandae maisha yetu ili Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu. Na tutaandaa namna gani? Ni lazima tutengeneze, tutubu dhambi zetu, tuondoe uchafu wetu. Maandiko yanaambia kwamba Mungu akamwona kila mtu aliyekuwa chini ya jua ana udhaifu wake na ana dhambi zake. Na ndio si kazi yako ya kuhukumu. Bwana wako
kumcheka au kumzomea. Hiko wakwawe kazi yako. Jamani, sisi tunasoma Biblia kama gazeti. Hata jeu kumwambia niwaambia ndugu zangu maombi. Nikawaambia ukitaka kusoma neno, neno au Biblia ni pumzi ya Mungu. Na ukienda kichwa kichwa akili zako hautaelewa. Mara mimi sita msimu kamoja nimelipoa Biblia. Nisha maliza Biblia. Mwaka kila mwaka nasoma Biblia. Unaielewa? Bora ukae hata wiki moja usome page moja Biblia. Usome hata page moja. Sura moja sema hata wiki nzima ili maneno yale uwe unatafakari. Mimi kuna mfano mmoja wa mbuzi. Mbuzi anafurahi sana anapokula majani. Hata usiku. So, anacheua. Ni vizuri Mkristo kucheua maneno ya Mungu. Haleluya. Na ndio maana hata mitihani ikuja hautaanguka. Sababu umejua neno. Shetani anajua neno. Na ndio maana anamfuata Yesu katika jangwa maombi ya siku 40. Alimwambia Yesu, imeandikwa. Yesu anamwambia, imeandikwa. Walitishana kwa maandiko. Na kama hujui maandiko, subiri kunihubiri hapa sema. Kama asma binti, kama hujui maandiko, utaenda kwa Muislamu. Ulikuwa kimba kwa hapa, kimba kwa siku hapo ulikuwa Allahu Akbar Allah. Unainama unainuka, unainama unainuka. Sababu haujui maandiko. Lakini ungejua maandiko, yule Allah Akbar, ni lazima umlete hapa. Sababu unajua maandiko, kama ni tai au kwa maringo, baba ni Mkristo. Nimeokoka. Kama nitaka mimi ndio kanisani. Kuna wachungaji pale watakoa. Hebu maringo kwa nani ya Yesu? Eh! Na atakuja kama ni mpango wa Mungu, utamleta hapa. Na mbele za Mungu utainuliwa. Sasa umeleta Muislamu, umemleta Mtemwe, umemleta Morogoro. Amen. Eh! Ni aibu Mkristo Mpentekoste akaolewe na Morogoro. Wanapana hela. We, hizo unafikisha wapi? Dunia maua maua. Pesa hizo utaziacha ndani ya akaunti na unasema ah mama afi mfumbio. Ukienda tu, bado yazikwa huko maana pesa ni yangu ndio mkubwa. Mimi ndio mrisi. Zinaliwa bure. Andaa maisha yako ili Yesu azaliwe ndani ya maisha yako. Azaliwe ndani ya moyo wako. Yote yamepita. Mtumishi wa Mungu Isaya ndiye alikuwa nabii, lakini maandiko yamesema walimtoa vazi nyeusi wakamvika vazi la utakatifu. Yaani chini ya jua hakuna aliyekuwa mwema. Na ndiye maana Yesu wanafunzi wamwambia, wakamuita mwalimu mwema, akasema mimi si mwema, peke yake mwema ni Mungu. Haleluya. Acha kuhukumu. Umesema dhambi moja kuja kuhukumu dhambi sita. Hukumu. Kama unataka kuombea watu wenzako, kaa kimya. Yako wewe na kushinda. Uyaweza kutayaweza? Unayafanya wewe. Mungu toa maana tuweze kamera za watu. Toa matendo ya watu. Kwa hiyo acha kuhukumu. Kazi ya kuhukumu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wewe angalia msalaba wako mwenyewe. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Sababu kuna confusion hapo. Kuna Ezekiel na Ezekiel. Ezekiel alikuwa mfalme, hakuwa nabii. Lakini Ezekiel ndiye alikuwa nabii. Na Mungu anamwambia Ezekiel alikuwa mfalme. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Pili 20:18 au 20:12. Pale utakuta nabii Isaya ametumwa na Mungu. Akamwambia nenda. Kamwambia Ezekiel. Ezekiel atengeneze mambo ya nyumba yake. Kwa hiyo sisi ni nyumba ya Bwana. Ukisoma kitabu, hebu nisome pale. Nisome Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 3 na mstari wa 16 mpaka 17. Andika anasema, juu ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Haleluya. Kanisa mbele za Mungu, kanisa ni mimi, ni wewe. Hili ni jengo. Mungu anasema kanisa la Bwana, hekalu la Bwana, shamba la Bwana, mtakatifu, mteule. Majina mengi yako pale. Na ni wewe. Majina yote amekupa wewe. Ila anajivunia wewe. Na unapotenda dhambi, maana sisi ni hekalo la Roho Mtakatifu. Ah, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Ukisema Roho, umesema Mungu. Ukisema Mungu, umesema Yesu. Utatu utakatifu. Kwa hiyo maandiko yanasema, lazima tuchunge nyumba ya Bwana. Mama leo shuhudia anasema hivi, Mungu ni Mungu mwenye kuona wivu. Akikupenda. Wengi hapa ni wazazi. Na mtoto wako unayompenda sana, hauwezi kutaka au furahie mtoto wako kipenzi aende tofauti na maadili yako. Kweli unatembea, lakini ndani ya moyo unasikia uchungu. Unasikia kuumia. Unasikia kuadhibika sana sababu mtoto wako hataki kusikiliza. Na ndiye mfano wa Mungu. Mungu amekupenda bila upendo wa unafiki. Amekupenda upendo wa agape. Mwanadamu anakuwa na upendo wa mwanadamu. Kuna anakuwa na nyumba yake, ananunua ndege. Nikienda Arizona nitapata lift. Abadrie hata hoja kupita, utaingia kwa kuropata vyo. Utakaropata vyo kwa Adrie ili siku ndege kienda Arizona akupe lift. Ani una mwanadamu anakuwa na upendo wa profit. Lakini Mungu hana upendo wa profit yoyote. Ndiye maana akamtuma mtoto wake wa kipekee ili aje ulimwenguni, afe kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili akokoe. Na ndiye maana anakwenda kuona wivu unapotoka katika msari, unapotoka katika zile amri kumi. Unajua ukiingia mbwa kiroho sana. Mimi bado sijaingia kiroho. Niko na bisha sana wa Mungu asemi na watu. Lakini ukizama kuna mengine yanakuja live unaona kwa hivi. Mungu live anakutembelea. Sauti ya Mungu unasikia. Mungu yupo. Na ndiye Mungu aliyeakiwi. Ukijitoa maana jambo la uamuzi Mungu aliachia mwanadamu peke yake. Mwenyewe uamue. Si mambo ya kukaza kwazwa, kulazimishwa. Mke wangu tuka sasa leo. Wewe unajua Jumapili. Leo Jumapili. Twende. Hapana. Si kulazimishwa. Acha mwenyewe ujitoe. Ni lazima uandae maisha yako mama. Lazima uandae maisha yako baba. Vijana muandae maisha yenu. Tuandae maisha yetu ili Bwana Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu. Mtoto mchanga alizaliwa katika hoi la ng'ombe. Unajua Yesu ni Mungu. Unajua angezaliwa sehemu moja nzuri sana. Sisi masikini tumemwona. Lakini alizaliwa sehemu moja wa Farida sema ya sample. Ni vile. Sehemu moja ya ovyo sana. Hata masikini hawezi kwenda kula ugali pale. Harufu ya ng'ombe. Madi ya ng'ombe. Na wapua kubwa. Na wapua ambayo kumba kubwa pili. Harufu. Lakini Yesu. Ili atafute kilichopotea. Alishuka. Akazaliwa pale. Na kila mtu aweze kumuona. Sema amen. Na ukitaka kumuona Yesu. Ukitaka kuingia mbinguni. Tengeneza maisha yako. Tubu maisha yako. Na usijihukumu dhambi. Maana yeye yuko baba wa watu wote. Baba mayatima, baba wajane, baba wanyonge. Kuna watu wengine wanasababisha shida wenyewe. Leo anasengenya yeye, anateta yeye, anafanya anataka yeye. Usiku magonjo. Mchungaji niombe. Tulisema mimi jana wewe. Unajua ingine kazi ya uchungaji inakuwa ni hekima sana.
Ato sikie kuna kusema. Ato kuna kusema mwenye. Ona tebe sikia. Mshini mabamba yu naini. Ona pita yu naini. Ona usikii tu. Lakini kila itaya chito kwa yaji. Mungu mwenyewe lena ukumu. Lakini msisowe hivo. Ukilisema na nikuombea. Unajipatia hatia. Haleluya. Kuwa mdomo wako. Kama utee kufuwa kuma nila kusema. Kusema kusema tumishu wa Mungu. He. Chamte makuni utakipata. Sija kuombe na yako. Lakini mwenye unajisikia, unajisikia, unajisikia kusema jambo hili. Unanipa hela, unanibariki. Lakini napigiwa simu na mtu mwingine wa stage nyingine, nilimbariki mchungaji fulani. Nacheka, lakini mambo ya kusikitisha sana. Mnajifunga wenyewe. Unafikiri sifa. Ile ile mwingine alikuja kutoka kwa Tanzania ile alihubiri hapo. Hiki pekee ni hatatu. Ni kama 200. Unasema ni sifa. Eh. Hata unajifunga mwenyewe ndio mama tatizo yaishi. Magonjwa yaishi. Mama amesema bora upigwe pigo na mume wako. Aitwa kofi pa. Dona itapona. Utatibiwa itapona. Lakini pigo la Mungu. Pigo la Mungu. Pigo la Mungu. Haujasikia. Lakini ngoja. Sikuogopeshi, lakini nakwambia ngoja. Zoea awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mzee wa kanisa, mtu yoyote anaitwa mtumishi wa Mungu, hata asiyekuwa na cheo. Niwaambie Ukristo, Ukristo ni kama askari. Wote ni maaskari wavaa uniform ya askari. Lakini sasa kuna maeshero, kuna lieutenant, kuna kamanda, kuna meja. Wote ni maaskari na sisi wote ni watumishi mbele za Mungu. Amen. Mtu kuwa askofu ni cheo tu. Kwanza ukiangalia katika kile karama tano, askofu huko. Soma Biblia vizuri. Hakuna askofu. Wote yule ameamini, amekiri na kusema Yesu ni Bwana wa maisha yake ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo acha kuzolea kusema sema watumishi. Tunaingia mwaka wa kiroho. Umesema ngapi? Umeongea mangapi? Umefanya mangapi? Tengeneza Yesu azaliwe ndani ya maisha yako. Mimba jimbo yazuma. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Sua kijani tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Tengeneza maisha yako. Na Mungu wako ili Yesu akija akukute tayari. Haleluya. Amen. Isome Yeremia. Yeremia. Asante Baba. Yeremia 7. Yeremia 7 moja mpaka 3. Nasoma katika jina la Yesu. Yeremia 7 moja mpaka 3. Maandiko yanasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda. Nao ingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Amen. Haleluya. Sikia ujumbe mwingine wa nabii Yeremia. Tukisema nabii ni sauti ya Mungu kati ya wanadamu. Haleluya. Alipata maneno ya Mungu. Akamwambia Yeremia. Maneno yalikuja kutoka kwa Mungu. Yakaingia na kifua cha Yeremia. Hatutamwona Mungu. Anataka kwa Mungu na urefu wake na wana wake. Anasema hapo. Lakini na watumishi wake. Amewaandaa kuwapa maneno ya Mungu.
alimwambia Yeremia, simama, simama, utangaze, uambie. Na mtumishi wa Mungu huyo anapenda kuhubiri injili ya kubabaga maji. Unajua bata akioga anaingia kwenye maji, bata pia hivi napiga hivi. Tunahubiri injili ya Bwana. Inasema nitengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Huyo ni Yohana, alikuwa aliandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kila kitu kinaandaliwa. Aliandaa ujio wa kuja kwa Yesu. Hakalia jangwani. Anaambia watu, tengenezeni. Na leo naletea ujumbe wa kutengeneza au kuandaa maisha yako ili siku ile ya tarehe 25 ili Bwana Yesu azaliwe ndani ya maisha yako na uanze Ukristo mpya, uanze hatua mpya. Sisi wazazi, ukiona mkumezaa mtoto, mtoto anakuwa na hatua. Hatua ya kwanza anaanza kukaa chini, hatua ya pili anaanza kutambaa, na hatua ya tatu aliyosema dede, anapiga hatua anaanguka, anapiga hatua anaanguka, baada ya kupiga mwendo au kupiga mwendo. Kwa hiyo na sisi tukomae ili tupige mwendo, tuandaliwe ili tuingie katika mwendo, tuingie safarini ili siku moja tumuone Bwana. Acha mambo ya marumbano, acha mambo ya ukabila, acha mambo ya uchoyo, acha mambo ya kila aina uliyofanya kwa mwaka jana au mwaka huu wa kiroho. Mimi nakwenda kimwaka wa kiroho. Inabidi sasa umsogelee Mungu, umwambie Mungu aina haja. Hata okay, unapokuwa mtumishi wa Mungu au wewe mwenyewe, kaa, juta, tubu dhambi zako, na yeye aliyekuwa mwema atakurehemu. Sema amen. Amen. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 1 na mstari wa 18, maandiko yanasema Yesu anasii watu, anasema ile 18, njooni, njooni, tusemezane, tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazigeuza kuwa kama theluji au kuwa kama snow. Haleluya. Anageuza. Wewe ni kujitambua na kujijua. Yeye anasamehe kupitia damu ya mwana wake Yesu Kristo. Kuna wimbo mmoja wa wokovu umesema, makimbilia wenye dhambi ni chini ya damu ya Yesu Kristo. Niyo makimbilio yetu. Mimi na wewe tunakimbilia chini ya damu ya Yesu. Hao unaangalia msalaba wa Golgotha. Pale alipoteswa. Hata mimi nikitenda dhambi, nami naangalia ile picha ya Yesu, jinsi alivyoteswa. Halafu hatua nyingine naangalia maisha niliyokwenda kuishi. Mwimbaji mmoja pasa limbo na wimbo jana, hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu, ni Ebeneza tu. Na ndio maana nikaangalia hali nilipokuwa mimi, na hapa nilipo nasema ni Ebeneza tu. Ni Ebeneza tu. Haleluya. Labda katika familia yangu nilikuwa mtu wa kudharaulika sana. Nilikuwa mtu wa kudharaulika. Na leo niliandaliwa, akasema utafanya nini kwa maisha yako? Utakuwa nani wewe? Lakini leo nimekuwa mtu wa kuheshimika. Wakifanya kitu kule, lazima nihusishe mimi. Lazima
ni mwema. Ukitafakari makuu ya Mungu, Mungu ni mwema. Na uwezi kucheza na ulimwengu. Ukikumbuka sehemu ulipotoka mpaka hapa ulipo, lazima utafakari makuu ya Mungu. Nikwambie ndugu yangu, kiroho za kupanda kiroho sana, lakini kuanguka ni siku moja. Uweza kufanyia gharama miezi na miezi, miaka na miaka, ili Mungu akuinue, lakini siku ya kuanguka ni siku moja. Kurudi na pale inaomba miaka. Ndiyo maana ndugu yangu, mama, baba, kijana, chunga wokovu wako. Wewe ni wa thamani, haujijui tu, wewe ni wa thamani. Hebu jiangalie. Mtu akioga, akijipodoa, anaangalia kwenye kioo, hata dakika 10 chooni, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anajipodoa. Hebu nenda maisha ya kiroho, angalia jinsi ulivyo wa thamani mbele za Mungu. Sema amen. Wewe ni wa thamani. Mungu anakuheshimu. Na Mungu anajivunia wewe ukiwa mtu mnyenyekevu mwenye kumtafuta Mungu. Mungu anajivunia wewe. Ukisoma habari za Ayubu, Ayubu, Mungu anajivunia Ayubu. Anajivunia Ayubu, mbona shetani unatoka wapi wewe? Oh, natoka kuzunguzwa duniani. Ukumuona Ayubu. Ah, Mungu. Ayubu si wako bwana. Nenda. Unajua wakati watu wapigapigana, wazee wajivunia sisi sana wa ndugu zetu. Kama mtu anachukua hivi vitu. Kofi pa. Kaka, kwani nipiga? Hanipiga. Wewe unapenda pale. Eh, ulipiga nini? Kwani kupiga. Eh! Wewe unapiga zamani kwa ndugu zako. Watu wajivunia wewe. Na kaka yangu mimi wewe subiri tu. Nione tu. Hata shuleni. Leo utaona. Nione utaona tu. Sawa. Kaka, yule mbele Bakari bwana anachukua na pesa zangu bwana. Akanipa na kozi hapo. Kinaona umbrishie tu bwana. Kwani wapi? Mimi sipajui kwani tafuta address. Anakwenda, anakuletea. Ile ambayo shule ngapi? Saa 5 kwa shule. Unavizia watu wa kumziko. Eh, Bakari vipi huyu? Ulidhani na gani? Mimi alijana na nianza. Wewe, kofi pa, ngumi pa, teke pa. Chini. Na kero kwa familia yake utawapiga wote. Maana ulikuwa na nguvu za zote kwa kawaida. Kama ni abogo, ile challenge zile utapigwa challenge za sawa. Eh, tulikuwa na mashoka kwa. Kijiji cha Kaseke pale, kulikuwa watu walioonea ovyo ovyo Kaseke. Sababu kulikuwa mashupao vijana. Eh, na ndiye Mungu anajivunia watu wenye kuwa na mabavu. Anajivunia watu wenye kujua kutubu. Wenye kujua kunyenyekea mbele za Mungu. Hao Mungu anajivunia watu wao. Haleluya. Shetani nenda tu. Anakupiga upofu, anakupiga si magonjo, anakupiga si ndani ya ndoa yako, anakutia vurugu. Mama amenishuhudia hiyo wazima. Hivi atu alioko, anamwangalia shetani hivi. Anambia, ile yamaga, shetani umebaki nyuma naenda na Yesu. Shetani umebaki nyuma naenda na Yesu. Shetani mtu umebaki nyuma. Unajua shetani anakuwa na kielele sana. Kielele kwa fujo, anakupiga hivi. Shetani koma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anakimbia atarudi tena. Dos kwa Mkristo ni kuungama na kutubu. Hiyo ndio dos. Hiyo ndio dawa. Hiyo ndio tiba. Jina la Yesu. Maandiko yamesema kwamba yoyote yule atakiri kwa ulimi yake, ulimi wake na kupiga magoti kusema Yesu ni Bwana, wewe umeokolewa. Kwa nini tusherekee? Nimeenda Kentucky juzi hapa Lexington. Wanitembeza hivi kwenye gari na kuta nyumba moja, sijui ni paradiso, sijui ni wapi. Nyumba imepambwa, wanaambia na baba usioni kila mwaka yuko ana pesa hatari. Tunaisikia labda Kentucky nzima ndio tajiri wa kwanza. Na hivyo kila mwaka anapamba nyumba. Nyumba imepambwa vya hatari. Nikiangalia television, ndani kwa television ni nani? Hapa nani? Wapi? Mexico. Watu wanaabudu Maria kisalamu. Watu wanakesha. Wengine wao walikufa pale na kanyago. Utitiri wa watu. Wanakwenda kuabudu ni sanamu Maria. Watu wanapamba hata Colorado. Ukitembea mitaani. Watu wanapamba na mtu asiyemjua
alipamba Halloween. Eh, ndo Halloween. Alipamba Halloween. Mimi machumba, mimi hili mesikete, sivi nina ogopa. Leo anapamba tena, ya unakuja, nini? Christmas. Christmas Day. Unajua Christmas, hebu nabiba na Christmas. Unajua, unapamba pamba tu. Bwana turumie sana. Ni mambo ya kusikitisha. Hata wengine wanapamba gari. Anapamba gari Christmas. Ingia kwenye gari, harufu ya bangi. Mnaabudu vitu msiovijua. Lakini ukiabudu kitu unakijua. Utasherekea Christmas. Utaanza kuandaa maisha yako. Utakaa kwa utulivu hata bila mke wako. Unaangalia mwaka huu, nimemkosea nani? Nimefanya nini? Ninataka Yesu azaliwe kwa maisha yangu ili nianze hatua mpya. Acha kupamba nyumba, acha kupamba gari, acha kupamba mengine. Pamba moyo wako ili Yesu azaliwe kwa maisha yako. Na siku moja atakapokuja kuchukua watakatifu, nao uchukuliwe. Na yeye ajibunie wewe, amwambie shetani, nenda kwa Adrie. Nenda kwa Adrie. Sijamtuma na kile. Hende kwa Mabamba. Akikuta chuma kiko hapa. Mashujaa wa imani. Mashujaa wa imani. Wanahubiri injili ya mwisho. Wanahubiri injili ya mwisho. Mashujaa wa imani, Mungu anajivunia watu wao. Na hata kama mashujaa, hata milima ikiinuka, matatizo yakiinuka, yeye anaangalia msalaba. Sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Na hata uliomba Bwana nisaidie, na mwingine anakupa. Kumbuka mtumishi wa Mungu Sulemani. Akamwambia Mungu, umenipa uongozi wa kuongoza watu wa shingo ngumu, watu wa vichwa vigumu, wana wa Israeli. Naomba unipe hekima Baba, sitaweza kuongoza watu wao. Akamconfuse Mungu. Hekima tu. Sawa mwanangu. Maandiko yamesema kwa wasomaji Biblia, alimuongezea na vitu yote akampa. Kwa hiyo wewe, matatizo yanapokuja, kama wewe ni mwaminifu mbele za Bwana, kama umetengeneza, kama unatubu, kama unaungama kwa kweli, hata lingine Mungu atakupa, maana anashughulika na maisha yako. Sema amen. Anashughulika na maisha yako. Hata kuchukua mambo ya dunia, kuchukua muda. Ya kuchukua muda. Dunia inakudanganya. Dunia inadanganya mimi. Tuandae maisha yetu. Yesu anazaliwa tarehe 25. Anazaliwa ni kumbukumbu. Jana. Usio kama wale wanapamba gari zao, nyumba zao, lakini ndani ya mioyo yao ni pumba tu. Ni pumba. Mkristo mwenzangu, andaa maisha yako. Sikujui mimi, wala siwezi kukuhukumu, sikujui. Lakini Mungu anayekutambua anakujua. Kama una pepo, kuna watu wana vipawa na vipaji. Akisikia tu habari, Bwana Saidi amefanya kitu kidogo, sasa yeye ndo anakuwa sasa kupeperusha mbele Saidi. Kama hauna hekima ya kuweza kuzuia mbele za watu, watumishi wa Mungu wapo watakuombea, na Mungu anaweza yote katika yote. Haleluya. Unaangalia tu boriti jula mwenzako, aone kombora mchorako. Wenzako ndio wenye dhambi tu, wenye dhambi, lakini wewe ndio mtakatifu. Wewe ni mtakatifu? Mimi ni mtakatifu? Ni swali ya kuangalia. Ni swali ya kujihoji. Je, leo nianguke, nife kweli nitamuona Bwana? Ndio maneno ya Kristo, kuangalia na kujihoji kila wakati. Weka kioo cha kiroho. Mungu, ili natembea vizuri. Ndugu zangu, bora uzingiziwe mambo, lakini wafanye le mambo. Mungu atakushuhudia. Mungu atakupigania. Haleluya. Mungu atakupigania. Lakini yule, unajua hata ndimi za watu. Sasa, Mungu ambariki vijana. Mungu ambariki baba. Na si mambo mbali kuombea saa nzima. Mungu msaidie huyu. Msaidie mtu baraka. Haleluya. Haleluya. Hata yale sasa, Mungu msaidie zaidi. Yule kijana, Mungu amsaidie. Yule amsaidie. Ni maombi tosha. Lakini,
watu wewe sana. Watoto wa Mungu. Anda. Yesu ibaki wiki au siku na moja. Anda maisha yako. Amen. Kambi kwa hapa. Amen. Nawe ni tena zamani. Anda maisha yako. Maana Yesu ajivunie wewe. Yesu alijivunia mwenye dhambi. Yesu alijivunia mgomvi. Yesu alijivunia mchonganishi. Yesu alijivunia mtu wa majiringo kudharau wengine. Maandiko yasema, Biblia inasema hivi, kitabu cha Mwanzo. Tumfanye mtu kwa mfano wetu au kwa mfano wa Mungu. Hata na sura kupendama, sio ulicheka mimi wewe. Bora nipoe unitegemea watu yule naye ni sura gani yule? Yule alizaliwa aliumbwa. Hebe si kazi yako wewe. unacheka. Watu nipoe hivyo. Yeye ndiye bora kuliko wengine. Amen. Mungu bariki sana. Wenyewe ndio wazuri. Wenyewe ndio wanavaa vizuri. Wenyewe ndio wanajua mwendo wa maringo. Tuko Amerika kuna maringo baba. Njua kizungu. Ananata. Ananesa. Kama Dodoma. Mwenori. Bila ila. Mambo yafika chumbo yafika. Tia imwe. Acha kukumo. Wewe ukimwona msogelee mwambie. Ndio maandiko yamesema. Msogelee mwambie. Haleluya. Angalia maisha yako. Kama ni pelo wimbo. Tunakwenda kuabudu. Wimbo huu. Alafu tafakari makuu ya Mungu. Uangalie ni wapi. Tangu Christmas iliyopita mpaka leo mangapi umefanya, lakini Mungu anakuhitaji utengeneze ili Yesu azaliwe kwa maisha yako. Elohim Adonai
Elohim Adonai Shammah Shammah na sababu ya neno la Mungu makusudi yake ni kwamba tulipokuwa tumekwenda nje ya njia na mpango wa Mungu tumrudilie. Na ndugu zangu, tumehubiriwa maneno mengi, lakini sitaki niharibu mahubiri. Nataka niguse kwa neno ambalo mama Furaha alilolisema. Ni neno unaweza liona la kawaida, lakini ni neno nzito kupelekwa shuleni na Mungu. Sio jambo la kucheza nalo. Nebukadineza alipewa shule na Mungu. Alijuta akasema, ningelijua nikasikia mapema. Kwa hiyo ndugu yangu, usijifikirie, usijiangalie kwamba ninapokwenda hospitalini mimi majibu yangu niko mzima na wadokta wanashuhudia. Nataka nikuambie hivi, Musa hakufa na magonjwa yoyote ile. Alitoka kwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo usijivunie kwamba wadokta ama vipimo vya hospitalini vinasema uko mzima. Tafuta uzima wako katika roho. Kwa sababu Mungu ni fundi stadi. Mungu ni fundi stadi. Anaweza akakufinyanga kwa sekonde moja. Uliokuwa unaitwa kwamba vipimo vyote vinashuhudia kwamba uko mzima, kwa sekonde moja ukakuta umebadilika. Sikuombea hivyo, lakini nakuombea ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ni wakati huyu maisha yako na yangu tumwangalie Bwana. Tunatembeaje? Ukoje na Mungu wako? Usingoje somo la Mungu, usingoje darasa la Mungu. Darasa la Mungu lina maumivu. Na ninataka nikwambie, Mungu alimwambia Nebukadneza mpaka nyakati saba ziishe. Hata ungelikuwa na familia, Mungu akikubeba darasani hakuna anaweza kukutoa huko. Hata serikali inaweza kutafuta jinsi ya kukusaidia, hakuna wa kukutoa huko. Kwanza, kitu cha kwanza, Mungu atakusaulisha mwakili za wanadamu wote. Unaweza kuzalia watu wamekuchukia, kumbe darasa la Mungu linafanya watu wote wakusahau. Usingoje huko. Kwa hiyo leo, usiku wa leo, tunashukuru Mungu na familia ya Mzee Anyokwa ndio imepata kura ya kuweza kufanya usafi. Nimeona machina yote ni ya familia ya Mzee Anyokwa, na ni baraka na ni neema na ni kibali mbele za Mungu kupewa nafasi ya kuitengeneza nyumba ya Bwana. Haleluya. Huwa wengine wanafikiri, mimi niliona ushuhuda wa yule ndugu TB Joshua. Ukiona mahala Mungu amemtoa, yuko anafanya usafi, ana kosha vyoo. Mwingine akipangwa kwenye usafi anasema, "Hey, na hii wiki mimi, na hii wiki mimi." Hapana. Liko kusudi la Mungu. Haleluya. Baba, tunalibariki jina lako. Tunakushukuru kwa maneno yako. Tunasema asante. Ninashukuru moyo wangu umefurahiwa tangu mwanzo wa ibada. Ninakushukuru kwa aliyeongoza sifa na maabudu. Ninakubariki kwa ushuhuda, ninakubariki kwa aliyesimamia ibada.
ninashukuru kwa neno lako, ninashukuru kwa kanisa nzima walivyopokea. Mungu wangu na Bwana wangu, neno lako tu linasema ya kwamba tusiwe wasikilizaji wa neno tu, bali tuwe watendaji. Tunaomba maneno ambayo Mungu umesema nasi, kwa sababu kwa neno lako wewe Mungu haubadiliki. Wakati Musa ulimtumia kwa miujiza mikali, alipotaka kwenda nje ya neno lako, ulifupisha safari yake, na kabla ya kuondoka ulimwambia ya kwamba kabla hujaondoka muandae Joshua, umwambie jinsi ambako mimi kwa neno langu niko serious. Muambie Joshua ya kwamba sitishiki na miujiza atakayoitenda, bali nitamwangalia atakavyo litimiza neno langu. Mungu wangu, tupe kuwa watendaji wa neno hili, maana ulimwengu unalewalewa. Tutavuka na kushinda ni neno ambalo tulilolipokea ndani ya maisha yetu. Elia alishushusha moto, lakini Yezebeli aliposimama, Elia alijiombea kufa. Ulipomwangalia ukaona ameishiwa chakula cha roho, ukamtumia chakula na ukamwambia Elia, kula na usimame, safari bado ni ndefu. Mungu wangu na Bwana wangu, mama Furaha, chakula kilipomuishia cha rohoni, aliona kwamba suluhisho ni chemical. Lakini ulipomfungua macho ya roho, akapata neno ndani ya Biblia, lilimuhimiza na kumsimamisha ya kumwambia kwamba safari bado ni ndefu na hujamaliza mpango ulio nao juu yake. Na alifuata kusimama. Nasi tunaomba utuhudumie, acha neno lako litusimamishe. Ninakubariki, ninabariki neno lako, acha neno lako liyafungue magonjwa na kuwajibu katika maisha yetu. Kwa uweza wa jina la Yesu tunapoondoka, ututangulie, tukufuate, na jeshi la mbinguni litusindikize na kutulinda. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi na vigeregere, tusalimiane, twende na amani ya Bwana.